Oya oya wanangu, mabibi na mabwana, vijana na wasichana, wazee na washosho. Sasa leo nataka nionyeshe vile siku yangu ilienda. Ilikuwa saa 2 asubuhi, kitu saa 5 jua imetokea fiti manze, inawaka poa, ni jua litamu mbaya sana. So nikasema leo lazima nifike hapa hivi beach cause it's been a minute tangu niende kule ni kiasi. So nikaingia tuktuk nayo mpaka stage ya kupanda gari za kufika Nyali. Ninatoka hapa Nyali Beach. Nyali Beach kitu naipendea ni kubwa na ni safi. Na yani inakuwa tu na raha yake Nyali Beach. So kufika stage hapa hivi nikaingia kwa matatu za kunipeleka mpaka kule Nyali Beach. Hapa niko stage. Cheki. Umecheki haga? Woi. Hai. Okay. Tutote na story bana. Nikaingia kwa gari. Huyo gari nikajisikia pale kwa dirisha. Hizo haga maneze zimenikoroga. But anyway, sasa niko kwa dirisha hapo, kuna magari zinapita. Ni conductor anajaza gari, alikuwa amezua hapo na wase akajama akaenda zake fala hii. Magari zinapita. So before gari itoke mpaka gari ijae, so alikuwa anajaza hizo magari zao kwanza. Gari kaja, after a while tukatoka. Cheki manze, ni Impreza manze. Subaru Impreza KDK 922L. Watu wanaona magari huko nje. Hiyo bado ni mpya. Hapo ni kengeleni, kama unaweza cheki hapo nimezoom kengeleni. Unacheki hapo juu kwa mti kuna kengele hapo hivyo. Ndio maana hii place inaitwa kengeleni. So hapo hivi ni Fidel Odinga Road, tunapanda nayo tukielekea towards Nyali. Hii ni Nyali constituency inaanzia hapa. Hapa ndio kwa Muhammad Ali by the way. So tukapanda. Yote bado ni Nyali. Huko ni Nyali kote. Huyo jamaa brown hapo mbele ni niga wangu, tunaenda naye kujibamba leo. Aitwa Haidar Abdalla. Kijana Mswahili bwana. Kijana mweupe. Sasa tuko kwa gari inapanda polepole, bado iko imejaa. So kuna watu wanashukia kwa njia, kuna watu wanapanda. Ukicheki manze ni kusafi bwana. Hapa ni Kenya hapa si Dubai, ni kusafi yani. Hapa sasa ni Nyali Cinemax. Kama unasikianga Nyali Cinemax, hapa ndo kuna big square. Ukitaka kuja kuna movie, Neo Base 3D, kila kitu kiko hapo manze. Yani it's like a mall, yani ni mall tu kivyake. Ukicheki pale mbele kuna Nyali Plaza. Hapo Nyali Plaza kuna Chandarana Food Plus. Hiyo ni supermarket fulani ya waindi hivi, but ni poa sana. Inaitwa Chandarana. Ukicheki hapo kuna coconut trees. Yani this place is so beautiful. Nyali is beautiful manze, ni sopo sana. Nyali Plaza ndio hiyo, tukaipita Chandarana Food Plus kama unaweza iona hapo kwa mbali. Sasa tukapanda. Kufika hapa tena gari kasoma kiasi, kuna msana kuna shuka. Bas. Huko ni Kenya bana, na hapa ni Mombasa. Usifikiri hapa hivi ni ocha. Hizo ni miti yani, unaelewa bana. Miti ni dawa na lazima tupande miti ndo to make the environment beautiful. Safari kaendelea, unacheki vile ni kusafi. Hakuna uchafu. Ni kusafi. So tukafika kule where hatungeingia na gari. Tukafika tukashuka, tukaanza kutembea moja mbili, huko ni Cabros. Alafu tukafika hapa kuna kanisa ya ACK, Anglican Church of Kenya bana, my mother church, my church where I was baptized bana, ACK damu cause I'm a church boy. Tukapita tukafika zetu hapa Nyali Sun African Beach Hotel and Spa, Sun Africa Hotels. Tukateremka kule chini penye kuna beach sasa. Kwenda kujinaize, check tu mawingu bana. The place is beautiful, the sky is blue. Tukafika, ukicheki kule chini kwa mbali utacheki kuna some blue liquid some blue H2O. Hiyo sasa ndo maji manze. Hiyo ndo maji. Hiyo ni niga wangu Haidar, big ups bro. Tukafika hapa manze, check it sand. The sand is white. So tukaangalia wapi tunaweza ingia kuchange nguo zetu. Juzi ndio kwa maji na nguo, lazima uache nguo mahali. So but tukaitwa bana na beach yetu fulani wa mtaani, anda kwanga beach boy. Tukaingia hapo hivi tukachange, kabaki na Kenyasa ndio ile beach yetu anaongea na Haidar hapo. Tukaseti nguo zetu hapo ndani tukatoka. Mawantu yani kumetulia, watu wako bado wamefika beach ilikuwa bado safi. Yani you can swim anywhere manze, anywhere. Kuna hii glass boat hapa hivi. This boat is beautiful bana. Hii boat ukiwa ndani kuna glass, kuna kioo hapa chini. Samki na kule deep sea unaweza ona ndani ya maji uone masamaki. Yani it's good bana. Ni 1000 kuipanda tu. Nitawaleta episode yake by the way. Next time nikienda beach nitaenda kuipanda alafu nitawaonyesha vile kunakaa. So mimi ndio huyo. Malap
yani upepo bana pale baharini manze. Hapo ndo unasikia Mbosso akisema baby zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe, zima feni. Yani kuko tu cool bana, kuna nice bana, yani nilikuwa nimemiss mbaya. Alafu ile bass kiwa jua bana inakuchapa vizuri, yani una feel fit, unasikia kuna raha fulani yani ni unique ukiwa kwa beach. So tukatafuta base tunaweza tulia, watu wanagoteana bana. Tukatulia nikachange, nikajitupa kwa maji bana, mimi ndio huyo kwa maji. Hapa kichwangu ilikuwa niambia ile ngoma ya Vanny Boy ati nimeachwa staki tena maswali, nenda bichi kula upepo wa bahari. Lakini sijaachwa, hiyo ni ngoma tu ya hao watu wanasikianga na mwenye aliimba. Mimi ndio huyo bana, cheki muscles, cheki six pack, kucheza na H2O nayo, maji ya chumvi kuruka. Kulikuwa kufiti bana, kulikuwa kupoa sana. Na ukitaka swimming lessons pia unaweza DM. I'm good, I'm the best of the best. Niga yangu ndio bana, huyu ni samaki mtu huyo. Huyu ni samaki mtu. Umbwa. Ai kijana bana. Hao ni wale walizaliwa Mombasa bana, wamecheza na maji, wanajua kila kitu. Hakuna kitu hajui Mombasa. Anakuwa kama tu guide wangu pia. Lakini usimlipi. Cheki tu. Ai kijana ako fit, ama unaonaje? Ako fit. Kijana ako fit. Huyu ni bro wangu bana. Hii Mombasa amenitembeza hii Mombasa sana. Yani big ups bro bana, wewe ni mtu wa nguvu. Cheki tu. Ako sawa, hamna unaje. Na by the way ako single. Unaona ako single. So kulikuwa kumetulia, watu ni wengi beach. Sasa hapa ilikuwa I think kitu 12 hivi, watu wameanza kuja. Ukicheki vijana ndio yao majenzi, au ni majenzi wote. Majenzi, yani team damu moto. Hapa hivi bana kulikuwa na vita. Vijana wamevuta bangi, wamekula, wameshiba, wanataka kupigana. But I'm sorry guys, nilifika late kiasi kama vita imeshaamuliwa. Tukatoka kwa maji, nilikuwa nasikia njaa kiasi hapo, tulikuwa tumebaka snack. Hapa tuko na ka Fanta. Mimi napenda Fanta by the way, sijui mbona. Naipenda sana. Na maqueen cakes hapo hivyo na Oreo kiasi. Tukatia ndani bana. Unajua bana ukisoma kwa maji unasikia njaa inakonga kiasi inakupega yani. Tukatoka hapo tukatafuta msia wa smoky hapo hivyo. Tukashota tukule mayai ama tukule smoky. Mimi nikasema mimi nataka yai bana. Nikapasuliwa yai yangu hapo hivyo safi, ngojeni muone. Yani ilikuwa it was yummy. Yani ukiangalia inakaa kama kinini kiro ilikuwa tamu, chekini tu. Hapa nilikuwa nimemeza mate kama kitu kingine. Ilikuwa inakaa poa manzi. Nikaidishi. After kudishi mavidabida kiasi hapa hivi. Hapa ilikuwa kitu around 4 hivyo. Sasa tunataka kurudi zetu mtaani. Na hivyo ndo siku yangu ilikuwa. Thanks for watching.